sambamba na kulinda na kuboresha maslahi ya wafanyakazi. Namba nane, nilisahau kutaja namba, lakini nimefuta fika nane. Kuchukia kwa dhati kabisa. Kuzuia. Na kupambana na ufisadi na rushwa. Hii ni saratani ambayo haitatufikisha katika kupata malengo niliyosema. Ni jambo ambalo wananchi hawalipendi, lakini wafanye nini? Lakini lazima tulipige vita kwa ngazi zote. Na nimewahi kusema siku moja, wakasema wewe unazungumza hilo sio jambo la kisiasa hilo. Nikasema katika nchi moja ya jirani, nikauliza mbona mmekomesha rushwa? Wakaniambia profesa, hatukuanzia chini. Tulianzia juu. Tuliacha dagaa, tukaanza na papa. Sasa ilipogundulika kwamba papa amekamatwa, dagaa wakakunja mkia, hakuna tena rushwa. Sasa jambo jingine ni kuondoa vikwazo ambavyo vinaonekana kama vile kuna matabaka mawili ya wananchi: wadogo, dagaa, wanaoshughulikiwa moja na moja na TAKUKURU bila kibali cha mtu yote. Lakini sisi kutugusa, mnahitaji kibali kuweza kutushtaki. Yaani TAKUKURU inahitaji kibali kuweza kutushtaki. Wakati umefika wa kuondokana na ubaguzi huo, ili TAKUKURU iwe na uwezo wa kisheria, hata kikatiba, kufanya kazi bila kuingiliwa na chombo chochote. Lakini wakati huo huo kuhakikisha kwamba haki za wananchi zinalindwa. Yaani siwe vile kwamba umekipa chombo cha namna hiyo basi ndio kina huru wa kufanya lolote kinalotaka. Lazima ukiundie chombo kingine ambacho raia wema watalindwa, na chombo hicho kitasimamia malalamiko. Na vyombo vya namna hii vipo, vinaitwa kwa Kiingereza ombudsman. Unatoa mamlaka, madaraka makubwa, lakini unatoa usimamizi wa haki ili haki itendeke. Sio ile haki ya kwenda mahakamani, hapana, ile haki ya kutoonewa. Haya mawili ni muhimu. Tisa, kuendeleza na ikibidi kuimarisha uhuru wa benki kuu na uhuru wa vyombo vya udhibiti wa huduma za kiuchumi, mifuko ya bima jamii, mifuko ya jamii na wadhibiti wengine. Hawa ndio ambao wanapima mizania kati watumiaji wa huduma na watoaji huduma. Kuwalinda watumiaji wa huduma, lakini vile vile kuwa kichocheo kizuri cha hawa wanaotoa huduma watoe huduma zao kwa uhakika bila kuwadhuru wanaotoa huduma. Hii dhana ya kuwa refa katika uchumi wa kisasa, uchumi
kwa soko ni muhimu sana sana sana. Kumi ni serikali kuwa injini ya ukuaji wa uchumi. Serikali kuwa injini ya ukuaji wa uchumi. Mara nyingi tumesema sekta binafsi iwe ndio injini ya ukuaji wa uchumi. Mimi sidhani kama sekta binafsi inaweza ikaivuta serikali kama behewa. Hapana, serikali lazima ivute mabehewa. Mabehewa yenyewe ni pamoja na sekta binafsi. Kazi ya serikali ni nini? Kazi ya serikali ni kuweka mazingira bora na mazingira murua ya sekta binafsi kushamiri ili iweze ikatoa mchango wake ipasavyo katika jamii. Sasa mtaona kwamba nimezingatia sana swala la uchumi. Ni kwa sababu uchumi ukizorota huwezi kuwa na malengo yote yale wala vitaombele vyovyote vile usiposimamia uchumi. Na tumefundishwa hili na mzee wetu Benjamin William Mkapa. Alipo uchukua uchumi wa nchi katika hali taabani na kusimamia katika miaka kumi na kumrithisha Mheshimiwa Jakaya Mrisho Kikwete uchumi imara. Na pamoja na kwamba tutatofautiana kuhusu kama uchumi umekuwa au vipi, lakini ni kweli kwamba kwa miaka kumi mfululizo tangu Mheshimiwa Jakaya Mrisho Kikwete amechukua, uchumi umekuwa kila mwaka na unatambulika duniani nzima kwa 7%, ambayo ni moja ya nchi zenye uchumi unaokuwa kwa haraka sana duniani. Sasa basi, nadhani mtaniuliza, sasa uchumi huo umekuwa, mbona hatuoni mifukoni?